Mambo vipi traders? Karibuni sana MPG Forex. Tuendelee kujifunza mbinu mbalimbali za kutrade na jinsi ya kuanalyze masoko ya forex. Na leo tunaendelea na somo letu jinsi ya kutrade engulfing bar, lakini tutatrade engulfing bar kwa kutumia retracement tool. Kwa hiyo katika mwendelezo wa masomo yetu ya jinsi ya kutrade engulfing bar, hii itakuwa ni part 5 ambapo tutaiverify engulfing bar au tutaitrade engulfing bar kwa kuithibitisha pamoja na technique ambayo inaitwa Fibonacci Retracement. Kwa hiyo hakikisha unafuatilia video hii mwanzo hadi mwisho ili uweze kuelewa ni jinsi gani tunaweza tukaitrade engulfing bar kwa kuicombine pamoja na Fibonacci Retracement. Traders wanatumia Fibonacci katika namna tofauti tofauti, lakini njia kubwa ya kuitumia Fibonacci Retracement ni kwenye 50% na kwenye 61%. Ukielewa jinsi gani kuiconduct Fibonacci Retracement pamoja na Japanese candlestick, yani ukijua jinsi unavyoweza kuicombine Fibonacci Retracement pamoja na Japanese candlestick, itakurahisishia ama itakusaidia kuweza kumaximize profit kwenye trade zako. Na according to technician wengi wanasema kwamba major move, yani move nyingi zina retrace kwenye 50% na 61%. Unapokuwa unatumia Fibonacci Retracement, move nyingi zinakuwa zina retrace kwenye 50% na 61%, na ndio maana 50% na 61% ni levels za muhimu sana na tutaziangalia. So moja kwa moja utaenda ku insert indicator, tuta insert object ambayo tunaiita Fibonacci Retracement. Kwa hivyo ukisha insert Fibonacci Retracement, yes, una draw kama namna hiyo. Yeah, ngoja tu draw vizuri, tuzitafute levels za 100%. Yes. So kama unavyoweza kuona hapo, Fibonacci Retracement inatuambia kwamba kwanza tumeidentify downtrend market. Hii ni downtrend market. Tumeinsert object ambayo ni Fibonacci Retracement. Kwa hiyo hii Fibonacci Retracement inachokifanya, tunaenda kuangalia sasa kwenye 50% na 61%, ambapo ndo tunasema kwamba kwenye 50% na 61% ndo inapotokea major moves. Yani moves nyingi zinatokea kwenye 60% na 61% na 50% unapokuwa unatumia Fibonacci Retracement. Na unaweza ukaona hapo kwenye 50% na 61% formation sasa iliyotokea hapa, ndo tunaanza kucombine sasa uelewa tunaopata kwenye Fibonacci Retracement tunajumlisha na Japanese candlestick. Na hapa Japanese candlestick inatuambia nini? Japanese candlestick ukiangalia 50% na 61% ya Fibonacci Retracement, utaona Japanese candlestick pia imeonyesha kwamba kuna bearish engulfing bar. Kuna bearish engulfing bar hii hapa. Hii ni bearish engulfing bar ambayo imeform, na kwenye level iliyojiform ukiapply Fibonacci Retracement unakuja unaiona Fibonacci ipo kwenye 50% na 61%. Na 50% na 61% ndo tunaambiwa kwamba major moves zina retrace kwenye asilimia hizo. Moves nyingi zina retrace hapo. Kwa hiyo hapa sasa hii ni signal, ni very powerful signal kwamba hapa price ita go down, itaendelea kushuka chini, kwa sababu tayari tumeikuta bearish engulfing bar, ambapo tukirudi kwenye psychology ya bearish engulfing bar tunaambiwa kwamba bearish engulfing bar hii ni aina ya pattern ambayo inaonyesha kwamba sellers wamewa overload buyers, ama sellers wamewa engulf buyers. Kwa hivyo seller wamekuwa wengi au wameliteka soko, na trend ambayo inashuka, price inashuka, na tumekutana na keta ya bearish engulfing ambayo inatuambia kwamba seller wamewazidi buyers. Alafu hapo tunaona tumeapply Fibonacci Retracement, tumeona kwamba hiyo formation ya hiyo candlestick imejiform kwenye 50% na 61% ya Fibonacci Retracement. Kwa hiyo hapo ndo tumeverify, yani tumetumia technique mbili kuverify na kuiverify signal yetu ya bearish, na tumegundua kwamba this is real bearish na hii market itashuka chini. So ukiwa hapa, it means unaweza ukafanya maamuzi ya kusell na ukatengeneza faida, kwa maana price lazima itashuka chini, kwa sababu hizi indicators haziwezi kutudanganya. Kwa hiyo price lazima itaenda chini, na hapa unatakiwa uithibitishe kwa kutumia levels za 50% na 61% unapokuwa umeichora Fibonacci Retracement. So hii ilikuwa ni case ya downtrend market, na nataka twende tukatafute uptrend market, twende tukaiapply pia
Fibonacci ili tuone zile tunasema major moves area ambapo ndo price ina retrace, ili tuweze kuelewa kwamba unaitumia vipi Fibonacci retracement kwenye uptrend na kwenye downtrend market. For example, tuangalie hapa, hii inaweza kawa ni uptrend. Watu itafute uptrend ambayo imekaa vizuri kwa sababu ya mafunzo, ili tuweze kuelewana vizuri. Fibonacci ni tool ambayo inapatikana MetaTrader 5, MetaTrader 4, unaiweka na kujua jinsi ya kuitumia Fibonacci itakusaidia sana kuweza kuongeza uwezo wako wa kutrade na kuweza kuongeza faida kwenye forex. Kwa hiyo Fibonacci usiitumie peke yake, unatakiwa uitumie kwa kuithibitisha. Kwanza utatumia Japanese candlestick, zikishakupa signal unakuja unathibitisha ile signal ya Japanese candlestick kwa kutumia Fibonacci. Hapo utapata matokeo mazuri na trade yako itaenda vizuri. Tuangalie huu mfano hapa wa uptrend. Tunakuja kuinsert tena, tuna insert Fibonacci retracement. Tuangalie tuna insert wapi Fibonacci retracement. Let's say draw kwanza. This time ngoja tuifanye iwe kubwa. Yeah. So hapa kaya hapa down, then iongeze kidogo. So unaweza kaona hapa tunachokifanya, tunaangalia hii ni uptrend market. Hili ni soko ambalo price inapanda ama buyer wameliteka soko, bei inaendelea kupanda. Na wakati bei inaendelea kupanda kwenye uptrend, tunatafuta sasa bullish engulfing buy ili tupate entry zone, sehemu ya kuweza kuingia na kubuy. Lakini ili kuipata entry zone tunatafuta bullish engulfing, lakini bullish engulfing tutazipata nyingi sana. Sasa tunatakiwa tupate bullish engulfing yenye maana au yenye thamani kuweza kuitrade, ambayo itakuwa ina probability kubwa kufanya price ikaendelea kupanda juu. Kwa hiyo tutakachokifanya, tunatakiwa tuitafute bullish kwa kuithibitisha pamoja na Fibonacci retracement. Na tunaambiwa kwamba Fibonacci ina retrace kwenye 50%. Unapoiweka Fibonacci, basi price huwa mara nyingi ina retrace kwenye 50% na 61%. So tunachokifanya, kwenye uptrend tunatafuta bullish engulfing ambayo inaashiria kwamba buyer wamewa engulf sellers. Alafu tukiipata bullish engulfing, tunaangalia sasa Fibonacci inatuambia nini. Hapo ilipo bullish engulfing ni kwenye 50% na 61 ya Fibonacci. Lakini kama ikiwa inapatikana kwenye 50% na 61 ya Fibonacci retracement, na ukaipata hapo bullish engulfing bar kwenye uptrend, hiyo ni clear signal kwamba price will go up, na hapo unaweza kufanya maamuzi. Hiyo ndo entry zone tunayozungumzia sasa. Hapo unaweza kufanya maamuzi ya kubuy, kutengeneza faida, kwa maana kwamba price will go up. Hapo unaweza kubuy ama ukanunua. Nunua. So unaweza ukaona kwamba hapa unaweza ukabuy, kwa maana kwamba unabuy kwa kumaanisha kwamba price itapanda juu, utanufaika na bei itakapopanda huku juu, utakuja utasell. Lakini unabuy kwa kuangalia kwamba indicator yako kwanza ambao unakuwa umeiangalia bullish engulfing kwenye uptrend. Lakini bullish engulfing tunataka tuiverify, kwa sababu kama ninavyokuambia kwenye video zangu nyingi kwamba, kwa hiyo huwezi kutrade kila engulfing bar unayokuta kwenye market. Utatakiwa kuitafuta engulfing bar yenye thamani au yenye umuhimu au yenye probability kubwa ya kutokea kwenye market mbeleni. So ili kuiverify na kuithibitisha kwamba engulfing bar ina umuhimu na yenyewe hiyo inaweza ikafanya kweli price ikapanda juu, ndio utatakiwa kuithibitisha ama kuiverify na technique nyingine za forex. Ndio technique mojawapo ya kuverify ndo kama hii Fibo. Kwa hiyo Fibo unaiapply, ukishaiapply unaiangalia kwenye 50% na 61%. Pale ndo ambapo major move zina retrace kwenye 1% hizo za Fibo. Kwa hiyo utakavyoichora Fibo na ukiipata bullish engulfing bar kwenye around ya 50% na 61%, na hiyo ikiwa ni
an uptrend market, then hapo ni very good opportunity ya kuweza kupress buy, kwa sababu inaashiria kwamba price will go up. Asante sana kwa kufuatilia video yangu. Nadhani utakuwa umeelewa jinsi ya kuitumia Fibonacci Retracement kwa pamoja na kuitrade dhidi ya bullish engulfing na bearish engulfing. Hakikisha unaendelea kufuatilia channel yangu ili uendelee kupata video nyingine nzuri za kuweza kujifunza jinsi ya kutrade forex na jinsi ya kuanalyze masoko. Mambo vipi? Naitwa MPG Forex. Kazi yangu ni kufundisha jinsi ya kutrade. Uzoefu wangu ni wa miaka 20 kwenye forex. Nafundisha kuanzia watu wasiofahamu kuhusu forex hadi watu wanaofahamu na wanahitaji kujua mbinu zaidi. Cha kufanya, subscribe kwenye YouTube na Telegram channel @MPG Forex, na kama unahitaji mafunzo zaidi basi unaweza kunicheck kupitia WhatsApp namba 0658727764. Asante.